Boss, karibu kwenye channel. Unajua last year ama 2 years ago ndio ilikuanga kwa channel. Imekawia boss. Nafikiri miaka kama 2 hivi. Maisha ni rat race bana. Hiyo time saa zingine unajua YouTube kuna time ya kuedit, kuna time ya kuchukua video, kuna time ya hakuna hiyo time. Sasa hiyo time saa zingine ninakuwa noma. Niko kukimbiza pound. Boss inabidi. Umekuwa kama unaija. Hiyo ndio ilinitoa hapo. Wanaija wanasemanga I will collect all the pounds. Sasa wako na bidii. Wana collect pounds zote. Wanajua kujituma. Inafaa hivyo. Wanajua kujituma. Sisahau. Hata kama si kujituma job. Wanajua kujituma kiakili, yani. Kuna vile wanajua hizi vitu. Ba chakula tu nje upendangi. Hiyo chakula boss. Ase akiweka hiyo chakula yao kwa oven, hata kwa ofisi boss vile inanukia. Sijui ni chakula imeoza ama nini. Sijui ni fish gani. Ni fish fulani hapo. Inanuka. Samaki yao bana. Huwezi kula. Ofisi nyingine hapo tunafanya na wazungu fulani hapo. Sasa ukuja wakishachemsha hiyo samaki yao inabidi unaona mzungu ana spray. Anakuja na spray. Freshener. But hizo chakula wanakula na ma spices. Wanajaza pilipili. Sijui mimi nilikuwa najiuliza wanachaka chakula inaoza kwanza ndio wanaikula ama nini? Ile kitu mbaya ni hizo masamaki wanekanga, but kuna rice yao wengine hapo. Sijui inaitwaje hiyo rice. Jollof rice. Hiyo ni tamu. Ni tamu, wamekaranga vizuri. Apart from hiyo, hizo chakula wengine siwezi kula. Zingine noma. Otherwise, unaendeleaje? Mimi niko poa. Siwezi sema maisha ni mbaya. Unajua saa zingine siwezi complain. Sitaki kukufisha watu roho kama wengine kusema ati maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu kila mahali, lakini sasa hakuna mahali rahisi, unaona? But sasa ina depend huku inaweza kuwa hard ndio, but opportunities ziko, unaona? Unaona? Si kama pale iko hiyo opportunity iko. Kwa hiyo provided unaweza toka kwa hao utarudi na do. Kwa mtu wa bidii. Provided unaweza toka kwa hao utarudi na do. Unaona? Si kaa home penye opportunity hakuna unashangaa ni aje. Kuna. Unaona hapo hivi ni kama tutaingia left. So hizo avenues ziko na pia nafikiri vile unaendelea kukaa, vile unaendelea kuishi hizi places ndio unagundua. Unagundua vitu zenye huko unajua. Tuko tunaongea nini? Unaona like hii country unapatanga Waafrika wanafanyanga majob fulani. Wahindi wanafanyanga majob fulani, wazungu wanafanyanga majob fulani tu. Hiyo inakwambia huwa tunasema hivi. Chini. Tunaenda straight 27 ile nyingine. Huwa tunasema hivi. Nimechelewa. Ule mtu alikupokea airport. Unaona ule mtu alikupokea airport. Ana determine a lot kwa maisha yako hii country. Ule mwenye alikukujia akasema baba karibu. Huyo jamaa ana determine a lot kwa hii country. Unaona? Kwa sababu nilikuwa nabonga na dem fulani Mnaija. Nilikuwa napiga naye job fulani over the weekend. Ananishow yeye alipokuja kwa hii country alikuja kufanya masters yake. Na first of all Kenya ile influence yeye kuja kufanya hiyo masters ni a friend mwenye ako huku. So huyo friend yake yeye alipofika, huyo friend yake anachapa job za care. Na huyo friend yake pia alikuja na masters, ashamaliza shule lakini sasa akaingia care. So ananiambia hata ilibidi amaliza shule aingie care. Hapana, hiyo ndio idea huyo friend yake alimpatia. Unaona? Kwa sababu huyo friend yake alishaingia ndani ya care na ako ndani. Unaona? Wale wa Afrika wenye wao tuna believe ya kwamba hatuwezi fanya job zingine kwa hizi country. Job yenye tunaweza fanya maybe ni hizo job za mkono nini, which is not bad kwa sababu hizo jobs hata zingine zina pay poa kushinda job za ofisi. But hiyo perception unaona ndio huwa tunauza sana, which is not good. Tunauza perception ya kwamba hakuna job nyingine unaweza fanya apart from hizi jobs, unaona.
So huu mrembo alipofika, hiyo ndio perception aliuziwa. Unaona? But alipoenda kujaribu ile job ikamshinda, kwa sababu unajua si kila mtu, si kila mtu. Unaona? Alienda kujaribu ile job ikamshinda. So ilipomshinda ikabidi aingie kwa support. Sasa alipoingia kwa support, tofauti ya support na care ni gani? Support mostly una deal na ni kama support, the way hiyo word inasema ni kusupport watu. Au deal maybe na hizo personal care nini. Unaona? Una support tu watu, maybe watu wako kwa watoi ambao maybe wamechukuliwa na gava, wanawekwa mahali kwa residential homes, wanasaidiwa. Unaona? Ama hata wasee kwa hapo tu provide support pekee, maybe kuwasaidia stories za kupika, kumake sure ni homely. Sika care ambulance anatoka wapi? Yule sika care yenye unapata maybe mostly ina deal na wazee mostly ako incapable ama ako incapable. So hiyo ndio perception unaona alipewa na ule mwenye alimchukua. Kamwambia hii ndio job iko poa. So basi pesa pia unaangalia pesa. Afika hapo anaona care mwenzake anakula pesa mzuri. Bado najua wewe na kudanganya, kwa sababu hata hizi job zingine utapata yenye nakulipa tu. Unaweza pata job ya 9 to 5 inakulipa. Unaona? Lakini sasa kwa sababu ile perception yenye umepewa ya kwamba hii job iko na do, ndio unakufa nayo. So tunapiga story, namwambia mimi naye nafanya job fulani. Akaniambia ulipataje hiyo job? Nikamwambia zinapatikana. Ananiambia uko sure? Namwambia job zinapatikana, una apply tu normal. Ala ananiuliza, na ile qualification yako kutoka your country? Nikamwambia hiyo tu ndio nilikuja nayo, ndio nimepata nayo job. So unaona, ndio anaanza kurealize si lazima afanye job fulani kama hati yake iko hapo. Kuna jobs anaweza akadeviate na aweze kufanya na zile qualification na ametoka nazo wapi? Ametoka nazo. Ni transferable skills tu. Unaona, like mseo kisha land, umefika, ushapata job, maybe ushafanya uko line fulani. So ukipiga mwaka ya kwanza ya pili, unashtukia uko ndani, bills ndio hizo zina maisha yani inaendelea. Unajipata kutoka hapo kudeviate inakuwa ngumu sana kama huko focused. Mimi nasemaga kama huko focused, kwa sababu hiyo inamaanisha uliingia kwako rat race na ukaendelea nayo. Unaona? Ukakuwa comfortable. Inamaanisha au uko planless in a way, kwa sababu kama hauna plan, kwa sababu kama ulikuwa na plan, definitely you will go for the plan yenye ulikuwa nayo. Unaona? Utasema mimi yenyewe hii nafanya for now, but plan yangu ni hapa na hapa. Na what I've realized, where there is a will, there is a way. Hiyo ndio kitu mimi power of the mind. Ukisema hii mimi affirmation ama itangani ni kama ile kama affirmation, umejiaminia. Unaona? But kama wasa usema affirmation wazi works zingine zina work. Cheki, mimi nasema nataka kitu fulani, but si work towards it, haita work. Unaona? Kama work towards it, haita work. Nasema tu universe itajialign ipate. Haifanyikagi hivyo. Si lazima ujieke hapo, ujieke commits the work. You have to put in the work. Kama huwezi put in the work, haita work. Kuna vile ita work. Hakuna vile ita work. Unaona? So lazima uwe na hiyo mpango. Umepanga ukasema kwamba pia saa zingine kuna vitu zingine sijui venye hii work. Mimi nimaisemanga, nakumbuka nilikuanga na dream ya kuwa na Volvo. Kitambo nikiwa Kenya. Nikasahau hiyo story. Wenye nimefika hapa, gari yako ni Volvo. Na hata sikuwa nakumbuka. Sasa ndio baadaye nakuja nakumbuka, by the way, nilikuwa na hii nini ya kununua hii gari. Uko kwa wrong lane mtu wangu. Tabidi nirudi hiyo nyingine. Ama uzunguke. Hii inaenda. Tabidi nizunguke, haina shida. Ama utangoja magari zitulie. Ende pole kwa mingi huko, eka indicator. Siwezi boss. Siwezi. Kama kumbali, kama ni peke yake unaingia.
Jana na yeye. Twende tu. Tuzunguke. Haya. So unaona kitu kaa hiyo. Unasemanga universe ilijipanga tu. Niliekanga kwa mind universe kaleta. Si ilileta kwa sababu ulikuja ukawaka, ukasakanya hiyo do. Unaona? Ukasema sasa kwa sababu niko na do hapa, acha niende aka Volvo. Unaona? Kunaga ati mimi nilikaa tu chini. Ka Volkswagen, si Volvo. Ka Volkswagen. Volkswagen, si ati mimi nilikaa tu chini, universe ikajileta, ikaingia na boss. Lazima uweke uingie kwa mix. Lazima. Na kitu nimekuja nikalan pia ukiwa majuu, power of resilience. Usichoke. Boss, usichoke kwa sababu challenges ni mob, unaona? Challenges ni mob, utapitia vitu mingi. Remember you are in a new environment. Si country yako pia, wewe ni mgeni. Unaona? So kuna challenges mingi sana utapitia. Lakini kama una resilience, unaweza ukagive up. So lazima uwe na yako ka power ya resilience yenye unaweza ukastahimili vitu zingine, unaona? Yenyewe lazima ungangane tu. Ukichoka utapata shit. Ukichoka utapata shida. Ukichoka utapata shida. Huko hakuna. So unasema rat race inaweza danganya mtu kujipate kwa shida. Rat race inakudanganya saa zingine kwa sababu kama uko focused, unaona? Unajipata huko kwa hiyo karati wewe haifiki mwisho, unaona? Wewe ulikuja aspiration yako maybe ilikuwa kufanya kitu fulani. Lakini kwa sababu ule mwenye alikupokea alikwambia hii ndio job poa. Hii ndio job watu wanafanyaga huku, hii ndio job unaweza kufanya. Wewe ukaingia kwa hiyo job. History ya rat race. Unajua nikiwa job yangu wanakujanga na hizi mavitu enticing, unaambiwa sijui unaweza pata kuna kwa na hizo offer. So mimi nimechukua offer ya gym. But sijasoma terms and conditions. Mimi nimechukua tu. Nimeona gym, si mimi natakanga gym. Acha nilipie. Na job wanakupatia offer, utakuwa unalipa some few amounts cheaper than kwenda kuchukua subscription ya gym. Si nimechukua. Down the line naona siko hivyo committed na hiyo gym. Naona si ni cancel. Alafu maybe nikienda sinye najisikia. Piga simu ku cancel. Watu wananiambia no, huwezi cancel. Ushaingia kwa contract. Sign contract, huwezi cancel. Sasa bana, nimelipa gym. Nimebakisha miezi 7. Na huo uendi. Naenda sometimes naenda, sometimes siendi, but siko committed hivyo. But sasa unaona hiyo ni do yenye ningejua before ni sign your contract singejipata kwa hiyo mix. Kwa sababu hiyo ni do inatokanga kila mwezi. Do yenye gym ni poa, but ni do yenye ingekusaidia mahali ingine ama ungepata a cheaper gym because hiyo ni expensive mtu wangu. Nilipa gym ni gym. Ungepata hizi za community hizi. Ziko community. Ndio nilipe cheaper one. Because unaona sasa hivi unaanza kuangalia finances zako, unaanza kusema by the way naweza kata hapa na hapa na hapa. Unatafuta zile places za kukata. Sasa nikaona gym ndio place moja ya kukata. Tafute cheaper, but wapi, siwezi jitoa kwa hiyo contract, nisha sign. Huku story na contracts wana. Unaona watu wanajipata hivyo kwa masimu. Unajipata kwa sababu vitu ni easy credit card. Credit card. Na ina bill tu. Unakwambia credit card 5,000 pounds. Bana unachukua 5,000 pounds. Ndio unakaspend hivi. Unaspend, unashtukia la. Kumbe inakatongo kwa mshahara yangu. Si free money. Si free money. So umespend maybe 500 kwa credit card, umespend 500. Unajua hiyo kwa mshahara yako inaingia iko less 500. So for example mtu unakota 2k mshahara. At the end of the month hiyo ni 1,500. Hujalipa bills zingine, hujalipa nyumba, hujalipa nini. Bado kuna hizi mabills zenye ziko on top of that yenye unafaa kulipa. Umejipata kwa ngori. So ma credit card na masimu na manini. Pay later Klarna. Wanakuwa track tu. Mimi nilikuwa na pupa ya kuzichukua. Nilichukua nikachukua. But at least nimelipa, sina madeni sasa.
zile ziko napunguza. Sasa wewe ukiangalia hizi country, tuseme for example mtu mgeni anakuja with the small experience that you have, unajua mi usema inataka nirudi uko sawa? Uko sawa? Mi usema watu wengi usema ya kwamba ati kuishi kwingi ni kuona mengi. Umekuwa mhenga. But si lazima uishi for longer years ndio uone mob. Unaweza kuwa umekapitia within a very short time. Umeona? Na umejua more than hata ule mwenye ameishi place for many years. So unafikiria for the 2 years ama 3 years ama the muda yenye umeishi hapa. Ni nini unaweza uka-advise mtu mwenye maybe anakuja? Nasema mseo ukifika uko mgeni, explore. Kwa explore ni mzuri, enda ona, jua nini iko hapa na hapa. Inategemea kama wewe ni mseo uko kwa COS, obviously uko tied down. Kuna vitu zenye wezi uko na restrictions mingi. Ukiwa umekuja na underskilled visa uko restricted because kuna zile vitu zenye unaweza fanya na kuna zile vitu zenye huwezi fanya. Financially usitume pesa mingi home. Kilea home hapa. Okota pounds na uzibakishe. Sitaki kusaidia watu nyumbani. Unaweza kusaidiana si mbaya. Lakini lazima uwe na limits. Kuwa na limit. Tuma pesa, maybe kuwa na budget ya pesa fulani yenye unatuma kwa mwezi. Black tax. Yes, obviously uko majuu. Lazima wasa wanakuangalia homa na mse wetu uko hapa na hapa, tuma hizo pounds. Ba usikue na pupa kila siku tu oi nitumie 10 pounds unatuma, nitumie nini unatuma. Na ile kufeel guilty, unajua kuna watu na guilt trip. Inaitwa guilt, inaitwa survivor's guilt ama inaitwa nini? Kitu kama hiyo. Usifeel guilt. Wekelea pesa yako, acha kutuma Kenya sana. Weka pesa ikae hapa pounds. Alafu ukisanya ndio sasa utajua sasa at the end of the maybe after some time utajua ndafanya nini na hii pesa yangu. But usikuwe mrahisi kutoa pesa. Nini nyingine? Ongea na watu, jua experience ya watu wenye iko. Sikia wase wengine, unajua the same thing tulikuwa tunaongelea, unajipatanga Afrika tunafanyanga jobs fulani. Ukideal na other communities utajipata utagundua by the hao wanafanyanga hii job fulani. Ndio nasema ni ule mwenye alikupokea, sababu hiyo ndio area mnaingia, unaona. Wanasema explore. Utapata Wahindi unawapataga maybe wako kwa mashops, unaona. Unapata Waafrika wako kwa care support. Unapata wa Romania wako kwa magarages na nini, unaona. So unapata ni kama mmeji enclose kanjeka. So how inatakana una explore. Explore kabisa, ongea na watu, jua what different communities wanafanyanga. Ndio hata ujialign mali hapo. Yani ile ukuwe na open mind. Exactly. Ungesema nini? Mimi kitu ningesema jaribu kurelate na watu kutoka different countries, unaona. However how much umetoka Africa utapatana na Waafrika wenzako nini, lakini explore vile unasema tu uko kwa Kenya tu peke yao. Angalia community zingine au wengine wana interact aje, kwa sababu kuna vile watu wao wamejipanga huko. So utalan a lot. Sababu mimi ofisi yenye nafanya mimi peke yangu ndio Mwafrika. Same na wewe. Hata mimi niko peke yangu. Wewe peke yako ndio Mwafrika, unaona? So inamaanisha uli go out of your way to explore other avenues zenye maybe watu wengine hawaja explore. So usikue closed mind, usikue na closed mind. Ujaribu ku explore, ku open up to the other communities, uweze kujua wase wanafanya nini, then utaweza kulearn. Unaona? True. Na ingine yenye ningesema, nitarudia the power of resilience. Ukiwa una hiyo power, kusurvive itakuwa ngumu, kwa sababu hii country ni lonely mtu wao. Ni lonely, alafu kuna
kuna vitu zitakudisappoint. Unaona ile design ya unaenda mahali umepata regret letter. Regrets huwa ziko mob kwa hii country. Sana sana hizi jobs za 9 to 5 nini professional jobs. Regrets ziko mob. So ukiwa ule mse mwenye utapata ka regret kamoja alafu na give up, then hautatoboa, utabaki na hiyo rat race yenye tunasema. Alafu ingine naweza sema kuwa focused. Kuwa focused in which way? Chagua line yako, useme kama ulikuwa student maliza shule. Alafu chagua line yako, useme mimi yenyewe hata kama nafanya care for now, but this is my dream and I want to work towards it. Na uweze ku work towards it with all the might that you have in this world. Na utaipata. So unaweza semaje hiyo story ya kuinvest Kenya kwa sababu hapa? Mimi personally mimi ningependa kuinvest Kenya. Personally mimi. Na kila mtu akona reason yake. So unatuma pesa Kenya ama unachanga pesa? Unachanga pesa. Naenda naona nini naweza fanya, nafanya. Si tunapatia mtu do unamwambia nifanyie hivi na hivi. Hiyo ni ngori bro. Hiyo ni ngori. Hata ndugu. Unaona nini? What I've realized with money. Mimi husema money has power. And the power yenye money iko nayo, wewe peke yako mwenye unaitafuta, wewe peke yako mwenye unaitafuta ndio unajua power ya hiyo money. Unaona, wewe peke yako, for example saizi nikitafuta niko na 4 pounds maybe. Na nataka kuexpend. Mimi ndo najua mahali imetoka, mimi ndo najua power hiyo 4 pound imenibebea. Nikipeleka to the next person, hata jua uzito wa hiyo 4 pound. Hata 1 pound. Unaona, hata jua kwa sababu mimi ndio najua mahali 4 pound imetoka. Najua nimeitolea jasho gani. So najua power yake. So nikitaka kuinvest inalingana na vile niliipata. Kama nimeipata kama mapoliticians wetu Kenya, maybe through corruption, nitairusha haraka. But kama niliipata through sweat, nitainvest vizuri. So inamaanisha nikipatia the second person, I invest on my behalf. Hata kuwa na hiyo tutasema ni hata iheshimu. Unaona, hata iheshimu kulingana na vile mimi nitaiheshimu. Kwa sababu mimi ndo najua nimeitoa wapi. Unaona? So money has power. And the power of your money from your pocket wewe ndio unaijua. Wewe ndio unajua hii 4 pound inaweza nifanyia 1 2 3. Nikipeleka to the next person, yeye atafanya nao kitu kingine tofauti. Unaona? So pesa ni wewe hiyo ni kweli sana cause hata kama ni ndugu yako ni sister yako nini haizi heshimu venye wewe mwenye uliwakia for unajua venye uliipata. Unajua ile sweat uliipata, the time that you took, ni ilifanyika ukienda job, ile pressure ulipewa job, hizo vitu zote ukapewa kwa 1 pound. Hakuna mtu anayeheshimu. Wewe peke yako ndio unaweza iheshimu. Unaona? Na sasa niambie, mtu amekuja huku anafanya maybe job kwa warehouse, ama anafanya job kwa care. Ameenda amechapa 15 hours zake. Unajua watu wengi Kenya huwa believe ati mtu anaweza work 15 hours. 15 hours bana. Unaamka 7 exactly mpaka 9 mpaka 10. Mtu ameenda amechapa 15 hours zake. Si ndio? Huyu mtu baada ya kuchapa 15 hours amekuja amekupatia hiyo do. Wewe utajua Kenya huyo mtu alipitia. Mse yako Qatar, mse amepiga. Exactly. Unaona amepiga job. Dubai, huko Kuwait. Exactly. Ametuma do malafu watu waenda lose tu hivyo. Huyo mtu hata heshimu hiyo pesa. Unaona? But wewe mwenyewe ndio unajua. So do you think ndio ku protect like hizo relations? Unajua money we are good relationships, like hizo relationships za home. Relationship when you ushabuild sai na mtu maybe mseni beshte yako. Muingiane msema acha to invest mali fulani, akudisappoint. So do you think like protect your relationship afadhali tu and offline? Sasa kuja pale WhatsApp. Because itakuwaje? Unajua Kenya nimeenda offline for a few weeks. Kenya nimekuja nikalani. And
I think it's a habit yenye tuko nayo as Kenyans. Whereby it's very hard. Na mimi nimelania huku. Mzungu ni rahisi kwake kukuambia no. And hana guilt, hana nini. Haezi amekwambia hata kama ako na mamilioni kwa bank na umemwomba na amekwambia sina, ako sawa, anakwambia tu sina. Kenya tuko na shida ya kusema no. And that's why unaona hata saizi ukipigia mtu simu Kenya umuulize boss nataka ka 20k hivi, unaweza nisaidia? Hata kwambia sina, atakwambia acha niongee na beshte yangu mwingine hapa. Hana anajua real hana. Acha niongee na beshte yangu mwingine hapa nione kama ataniokolea. Ungekuja last week unampigia ungekuja unajua nini, nimeongea na wewe jamaa anasema tungoje kesho. Wewe unaona aje? Yani very well unajua haiko. So kuna kahabi tu tuko nayo yenye huwa ileti shangwe na ni normal, ni habit yetu. Ukiangalia kindly unaona hata ile design unaambiaga mtu tukutane tao, jamaa anakuambia sawa, saa ngapi? Saa 4. Unaona niko tu hapa, niko kwa hii kona ya Ngara hapa, naingia niko tu kwa hii traffic. Jamaa kwa kitanda, jamaa bado ako Ruiru hata hajatoka kwa bed. Unaona so kuna ile ngoma ya ni tabia zetu tu. Ni nani alimbaga hiyo ngoma? Major. Sasa wa Kenya ama hiyo tuko na hizo tabia, yani tabia zingine. So ukibeba hizo tabia ukuje nazo huku hivyo ndio utakuwa una feel, kwa sababu msee amekuomba do home, si ndio? Hauna in real sense wasa ukosa do huku. But najua watu hawezi believe msee ukosa do. Hauna, lakini sasa uanze kuambia msee nitakutumia ama nitafanya hivi. Ambia tu msee sina. Na what I've realized, wezi ambia mtu ngoja next month, ama hiyo ni mbaya tena. Kama hauna mimi hivyo ndio nimelana wazungu. Kama hana so wezi ambia mtu ngoja next month. Mwambie tu sina. Kama huna unaona. So, but now the problem is usiongeze hiyo ati sina sahi kuja next month ama nini. So hauna I fit kwa budget. Na unaona kwa nini unasema my friends uko sana? Mkenya ukimwambia sina mnakosana. Kwa sababu tumezoea either nikikuomba unipatie ama unidanganye vile, ngoja kidogo niongee na nini nione kama nitapata, ama ngoja kidogo. Unaona kuna ka lifestyle tumezoea. Ukiambia msee hata beshte yako amekuomba do na uko majuu, mwambie hey boss, mimi saa hizi niko broke, sina do. Boss huyo jamaa atamaliza wiki. Shukran kwa watch video. Endeleeni kulike, endeleeni kushare, endeleeni kusubscribe. Nashukuru sana and I'll see you on the next video.